wanawake walipoona pia wasichana wachanga na vitoto vyao miguuni, wao walipitapita kwenye barabara za mji, mikebe mikononi wakiomba wapita njia. Alifahamu kwamba vitoto hivyo vilizaliwa na wazazi wa kiume ambao pengine hata hawajulikani. Si kwamba hawana, wapo lakini hawaonekani. Katika maombi yake ya kila siku, hakusahau kuwaombea vijana hawa. Alijawa na masikitiko alipowaza juu ya mustakabali wao katika maisha. Hawa watakuwa wanaume wenye kutunza jamaa zao kweli? Vigoli hawa watakuwa wanawake wa kuweza kutunza familia zao? Watategemewa na nani maishani? Hiki ndicho kizazi cha kesho au ni kizazi kilichopotea tayari? Maswali kama haya yalitawala akili yake kila alipokumbana nao. Waketwa walikuwa na kiongozi wao aliyejulikana kama Lonare. Kwa mara kadhaa Lonare alitaka achaguliwe ili kuchukua hatamu hiyo za uongozi wa nchi. Hata hivyo, uchaguzi ulipofika, matukio yasiyoeleweka yalijiri yakakosa kuchukua uongozi. Lonare alikuwa na kichwa baridi, shupavu katika kujadili masuala ya kisiasa na mgongano katika kushughulikia maovu ya kijamii. Lonare alikuwa mrefu wa kimo na kila uonacho. Alikuwa na tabasamu usoni. Tabasamu ni silaha kali kwani huweza kuangamiza kusudiwa mbali. Alizungumza kwa tuo. Aliyapima mawazo yake kabla ya kuondoka lolote. Kwa wale aliotangamana nao, hakukosa kuwakumbusha kwamba haki ni mwenye taifa. Lonare alimpa Magwasha ushauri na kumtia moyo. Aghalabu hakukosa kumkumbusha kuwasamehe waliomdhulumu hasa kazini. Akamwambia hakuna kitu kinachowaudhi kushinda hiki. Hii ndiyo maana Magwasha alimtegemea Lonare kutokana na ushauri wake wa busara kila wakati. Lonare hakuwa mfanyakazi katika serikali ya Mtemi ya Siria, lakini alikuwa mfanyabiashara mashuhuri. Alijitolea sana katika biashara ya usafiri. Mara nyingi aliangalishwa na polisi kwa makosa madogo madogo. Wakati mwingine magari yake ya usafiri yalizuiliwa katika vituo vya polisi bila makosa yoyote. Madereva wa Lonare nao hawakusazwa. Walishikwa kwa makosa yasiyoeleweka, wakatozwa faini za kiajabu ajabu. Wengine hata wakafungwa leseni ya kuendesha magari bila sababu maalum. Siku haikupita bila tatizo kutokea kuhusu magari ya Lonare. Lonare alivumilia yote huku akiamini kwamba fanaka hutokea palipo na ari, bidii na nidhamu. Yalikuwa mazoea ya Lonare kupitia ofisini mwa chifu Mshabaha. Si kwa sababu alimpenda chifu huyo, bali alimdhamini sana Magwasha kutokana na ujasiri wake. Magwasha aliweza kusimama kidete mbele ya vikwazo vingi akaitumikia jamaa yake. Kazini alikaribishwa na chifu huyo, alimtumia kama tarishi, wakati mwingine kama topasi pia. Mshahara nao ni ule ule. Ilikuwa kazi ya kujimujiko tu. Hivyo Lonare alimpitia Magwasha kazini kumshajisha kufanya kazi kwa bidii na kutokuwa na ubaguzi. Lonare alifanya kila juhudi kuona kwamba watoto wa kike, hasa kutoka katika jamii yake, wamesoma. Yeye mwenyewe alizaa watoto watatu, binti mmoja na wavulana wawili. Wote waliwapa elimu sawa, hakubagua hata mmoja. Alipoona vichimbi vya Mtemi kutuwajili wakitwa, aliamua kuwapeleka ng'ambo. Huko walisomea taaluma mbalimbali. Wawili walikwisha kukamilisha masomo yao, wakaamua kusalia huko kufanya kazi. Ndombo aliyekuwa kitindamimba wake alikuwa akisomea uzamili. Huyo
hiyo alimwandika baada ya kutembea nchini kusaidia watu wake. Baada ya mama na maisha zilikuwa ngumu. Mama yao alifariki walipokuwa wadogo. Ikamlazimisha naye kuwalea na kuwapa mapenzi ya wazazi wote wawili. Alimshukuru Mungu kwa kumhudumia kipato cha kuweza kuwalea kwa njia nzuri. Mtaa wa Majuu mjini Tarehe uliishi matajiri watajika wa nchi, wakwasi walioshiba ubinafsi na ubaguzi, miamba wenye vioo na vyao. Tabaka hili lilijitenga na wengine, likaishi katika mtaa wao, lilimiliki biashara na pato la nchi. Hilo ndilo lililohusisha matajiri, wakuu wa serikali na wafanyabiashara shupavu. Kundi hili la mabanyenye lilihudumu dhamana pamoja na awala za serikali. Kwa vile uchumi wa nchi ulikuwa mikononi mwao, nyenzo za uongozi wa nchi pia zilikuwa mikononi mwao. Uchumi wa nchi ulikuwa ukisambaratika kwa kasi kutokana na uongozi mbaya wa Mtemi Lesule. Leonare aliona jinsi rasilimali ya nchi ilivyokuwa ikivunjwa na watu walioshabikia wizi. Hivyo, alitaka kubadili haki hata kama ilimaanisha kupitia kichwa chake kinywani mwa simba. Alitaka kuokoa jahazi lililokuwa likielekea mwambani kwa kasi, lakini angeliweza vipi kupambana na utundu wa maandishi hao? Mtemi Lesulia na Sagilu walikuwa tutu kwa hofu. Isitoshe, wote walimchukia Leonare. Walijua kwamba alitaka kugombea kiti cha mtemi katika uchaguzi ujao. Wakausuru maarufu wake hususan katika biashara. Walimfikia Majungu. Wakamfanyia hila ambazo Leonare alizipiku kutokana na busara yake. Walimpangia chama ili awe mfisisi. Lakini vijana vyao vikatimuliwa na waliopenda Leonare. Walituma magaidi kumkatizia maisha. Lakini watu hao wakamjia Leonare na kumonyesha malaki ya pesa waliopewa kumwangalia. Ama kweli, anakusudia binadamu kila alikusudia Mungu. Mtemi Lesulia alitaka kujua siri ya umaarufu wa Leonare, lakini kutokana na kiburi chake, si mengi aliyopata. Majina ya kupiga kura ili kuwateua viongozi wa nchi yalikuwa yamewadia. Uteuzi huo ungewahakikishia wananchi wale watakaoingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Vyama vya kisiasa vilikuwa vikijimai ili kubadiliana na shughuli hiyo muhimu. Katika nchi ya Matuo, kulikuwa na vyama viwili tu vya kisiasa. Ajabu ni kwamba vyama hivi viwili vilikuwepo tangu jana. Hakuna aliyekuwa na ilhamu ya kuunda chama kingine cha kisiasa. Wenyeji walitosheka na vyama hivyo viwili. Hata hivyo, vyama hivi vilikuwa vikicheua hisia za ubaguzi wa kijamii. Ilisemekana kwamba kila chama kilijaribu kuwa na idadi kubwa ya wanachama kutokana katika jamii fulani. Mtemi Lesulia alikuwa na chama tofauti na kile cha Leonare. Chama chake kilijulikana kama chama cha mamlaka. Watu hawa wawili walitoka katika jamii tofauti na kitani zao pia zilikuwa tofauti. Hawangeweza kuwa katika chama kimoja. Siweze kupikika katika chungu kimoja. Leonare alikuwa akishatazama mwanzo yake ya kuwania kiti cha mtemi katika chama chake kilichojulikana kama chama cha ushirika. Azma yake haikutokana na tamaa ya pesa na cheo. Ilitokana na mapenzi yake kwa watu wa nchi ya Matuo. Aliishi kuona jamii ya Matuo ikijawa katika matapo mawili ya simu. Kuna wale waliomchukia, hasa wakule ambao walimuonea geri. Wengine hawakuhofia kwamba huenda akapata umaarufu kuliko Mtemi Lesulia. Wazo kama hili ikawakosesha usingizi.
Nia ya Norari kania uongozi haikushangiliwa na wote. Kuna wale waliomkashifu na kumwita barakala, walimtusi na kumbeheni ili kumvunja moyo. Lonare akajua kwamba kibarua kigumu kilikuwa mbele yake. Akaendeleza kampeni zake huku akisubiri tarehe ya uteuzi ili akakabili ukweli. Sangilu naye alitaka kuteuliwa ili kumgombea kiti cha uneugumi la matako kupitia chama cha Mjini Lesudia. Naye pia alipigwa na watetezi wengine, lakini alikuwa na tumaini la kupata ushindi kutokana na usuhuba wake wa mtemi wa nchi. Mwanasheria Matika alijulikana kama mama wa rafiki mkubwa wa Lonare, alisimama ili kuteuliwa kupitia kwa chama cha ushirika. Sangilu hakuisha kumsuta huku akimkumbusha kuwa siasa si wanasheria. Mama alitia masikio pamba, akaendelea na kampeni zake. Leo hii Lonare amekuja kumtembelea Mwangasha ili kumjulia hali. Mwangasha alipomwona alifurahi sana, kwani jambo lililomkera na ambalo angetaka kumwambia Lonare. Huu ukawa wakati mwafaka kabisa. Alisalimiana na furaha na vicheko ambavyo katu havikumpendeza Chifu Mshalamu. Huyu akampenda Lonare kwani alijua lengo lake kisiasa. Umemfanya vizuri kuja, maana kuna jambo ambalo wanataka walifahamu, Mwangasha alitamka. Aliufunga mlango wa ofisi ya chifu aliyokuwa mkabala wa chumba chake ili asiyasikie yale aliyotaka kunena. Unakumbuka siku ile nilikwambia kwamba kuna watu waliokuwa wakisambaza vijikaratasi? Nitakosa kukumbuka vipi ujumbe uliokuwa unataka nyie mwame kutoka makazi yenu? Basi ninasikia vijikaratasi hivyo vililetwa kimakusudi katika mtaa wa Matango vilivyoishi. Mitaa mingine kama hawakupeleka. Habari hizo zimenishipa tangu juzi. Mawakala wangu hawalali, wala hao yasikutie tumbo joto. Unajua kwa nini vijikaratasi hivyo vikasambazwa kule? Sijui, niambie.